Vizuri? Vizuri kabisa. Yes. Nimekuja huku kwa Ringtone, nimesikia kuna party. Wewe ngoja. Wewe gani hiyo? Wewe. Songeni huko nyuma. Ni nini mbaya? Songeni huko nyuma. Nani kuuliza ngoja, relax. Ni nini mbaya? Relax. Shusho nani Justina umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nikwambie kitu. Sikiza. Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nani wako? Tulia. Ringtone nani wako? Tulia nikiongea usonge. Unamwona kama nani? Sisi tumechama, my boss. Nimekuja kuonana na chama. Wewe ni boss wangu. Mimi chama na ameniharibia ndoa yangu na bilionea. Alikuwa anaandika message mpaka usiku wa manane anataka kushusha nyavu mpaka Kilindini. Bibi ya chama niko France. Leo kuna party nimekuja kumshushia nyavu. Bibi ya chama niko France. Nimekuja tushushe nyavu. Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama ni Mkongo. Bibi ya chama ni Mkongo iko France. Mimi ni shemeji. Aliniambia ananipenda. Muda mimi nakasirika. Kuda huyo. Anataka niingie kwa gate. Wewe sikiza. Tulieni niongee. Wewe umeharibu town nzima. Wewe umeharibu nani? Mimi najua Ringtone. Siwatambui. Toka hapa. Siwatambui. Kwanza wewe uko na mdomo sana kama. Unasema nini dada? Unaongea kama mama. Toka hapa. Unamjua chao ya rais, unamtukana chao ya rais. Huyu anataka kukushana. Lazima hapa hakuna huyu hapa. Hakuna kuja. Jamani, Chairman iko na bibi France. Chairman unakuja kuja bibi France. Chairman iko na bibi France. Weka sifuri. Ringtone. Nimekuja party yako. Sawa. Mambo ya kwanza kusema nimekuharibia ndoa staki. Hii mimi ni gospel artist, mimi ni chairman wa gospel. Nili-invite watu wote. Wale ambao nimekuja. Lakini sasa mambo ya kusema tumekuharibia ndoa si hatujui. Mwenye una date hatujui, mwenye unaolewa naye hatujui, si hatuna habari. So the thing is lakini unaweza ni wacha tuseme Chairman bibi yangu Chairman mtu wako yuko France ni Mkongo. Hii ni nyumba yetu sisi wote wana injili waimbaji wa gospel hivi kwa leo. So Justina tuingie tukutoa. Kwa leo kwa drama tutaki tuende. Chairman. Hakuna kwa Ringtone hakuna kwa hata ni wewe. Tulia. Bana. Hii ni nyumba ya gospel. Hii ni nyumba ya Bwana. Injili lazima tuhubiri. Kukiwa sikukuu eti ni wewe. Twende ukae pale. Nimekuja kwa Ringtone, sitakuja kwako kwa sababu. Hapana. Mzime sasa. Acha nenda yeye. Hataki bwana. Tulieni sasa. Wewe. Mambo na kamera sasa hatutaki. Kama ashaingia muache kurekodi. Kama ameingia muache kurekodi.